Upbeats Music. Oh God, protect your people from this evil virus, COVID-19. Zero Bandit. Touching my dog. City Beat. Trouble to the world, we are struggle to survive. Each and every day, people losing their lives. Ikitu Johnny Ngori, aitambui kauna do. Ata kama wabangori, itabidi unawe jo. Koko, corona, siyo Toyota, Corolla. Koko, corona, siyo Toyota, Corolla. Jipanga kuwa rada kubleki sini blanda jumazei kitu si inakanga aitambui fomu na mshahara ikitu Johnny Ngori mekam ki design kutumada bila maski la mtu inadai mita one kumbuka ukiwa zabe walai na apana kaza mkono ingia waba every time bogini ya mabandi koinadi na tunge wa forget time kaya utiaji vijana itabidi tumesare mafagi na kukata saniteza tukidai ni konyagi corona. Siyo Toyota Corolla. Koko corona. Siyo Toyota Corolla. Koko corona. Mama corona corona. Koko corona. Mama corona corona. Imekuja inaua tajiri na masikini. Wagonjwa hilo wakuepuka umati. Sisi wana wako, corona ya tutesa. Tuma mkono wako, ulinde watu wako. Kani beef nishafanya but ini wanyama walijifanya wamesoma wakakamna corona. Soon than later mtudu katembea China hadi Kenya itali kafagia. Kazi zikafungwa vijana tuumia. Mbulena mituka jana marungu kukimbia. Riki 10 on the mic. Chafua CTV ongeza volume kwa speaker. Quarantine sanitizer barakoa zote wakaleta. Quarantine sanitizer barakoa zote wakaleta. Pull up.